The best sound music artist. Singa bana ya mboka. Call me the fire. Aye, basi ni ya kwanza kabisa hii hapa. Basi naanza na mpeleke mpeleke mpute mpute kama huu hapa. Huyu dogo anamuita Liu Shangling. Aliweza kugongana na binti mwe, ambia mpuzi wewe. Chapa kibao. Wewe binti. Aliweza kugeuka kwa hasira anaitwa Mei Yangfang. Wewe mpuzi, nasubutu kuweza kunipiga kibao. Nakwambia kulikucha. Nakwambia kulikucha ni mchana kwa upe. Binti kangangania hapo kwenye mgongo. Atoki. Hey, lana sumaka. Raia wakashudia movie la buri, lakini ilikuwa ni mission maalum ya kuhakikisha kwamba kuna kiongozi mmoja alikopo anapita hapa leo. Miongoni mwa wale ambao wanaoita super high class Japanese commander. Huyu alikuwa anamuita Rotaich. Huyu hapo Ryu Taich. Ilikuwa ni tarehe 28 mwaka 1938. Ilikuwa ni mwezi wa 12 Disemba. Sasa ilikuwa ni mission ya kuweza kumwangamiza Rotaich. Hawa wawili walikuwa wanapambana wote ni maaskari maalum, lakini pia aliweza kufika umwamba hapo ambao mkokoteni wake umeweza kugongwa, na yeye pia ni miongoni mwa maaskari wakubwa tu. Huyu anaitwa Mazinkui. Sasa mission ni moja tu, kuhakikisha kwamba kiongozi anakufa. Mlinzi wa kwanza alikula chuma. Baba kumekucha. Huyo sasa ndo lieutenant mwenye captain commander wa kikosi. Gari kwanza kapigwa gear. Lieutenant Kizongwei. Hao unaweza kumuita Wanke. Huyu binti amecheza kwenye season nyingi sana, afu pia ni mkali kweli kweli. Sasa kumekucha. Twende sawa. Ilikuwa ni mission maalum ya kuhakikisha kwamba mheshimiwa anaweza kufika salama, lakini sasa hawa sniper forces waliweza kupewa kazi ya kuhakikisha kwamba Rotaich anaweza kufa. Sasa Rotaich anasaidia maisha yake namna hiyo, anasepa. Binti alicheka kwa sababu anajua target yake ilikuwa ni ipi. Linzi wa mwisho alikula chuma. Hao wengine wako na mheshimiwa anazidi kusepa. Upande wa juu yuko binti anaweza kumuita Anita Mui. Kipendo anaweza kumuita Yi Jiangmei. Yi Jiangmei na yeye ni shida. Yuko pia kwenye hichi kikosi, ni mzee wa mabomu. Akaanza kuwatupia wa semina. Walezi wanapiga chuma lakini wapi? Ebwana walikutana nacho, walikisoma soma mzee. Akawaunganishia kadhaa. Binti apendi ubaili. Akawaunganishia mengi mengi ili kama ni kula washibe vizuri. Wanamuita Yi Jiangmei. Kumekucha. Mbele kwa mbele mzee. Wana mlinda mkula. Hamna kazi ngumu kama kuwa bodyguard. Wanafika mbele wanakutana na kichenche dede. Huyu mwana mama wanamuita Tenyani. Jina lake original kwa jina la movie anaitwa Ma Lang Lang au Blue Phoenix. Sasa hapo alipoweza kugusa tiari. Ukicheza tu kidogo, mabomu yanalipuka. Tenyani pia naye ni mtaalamu wa mabomu. Angata hivi. Le mdomo kucheza. Wegoja. Walinzi wanapoteza maisha. Walinzi wanapoteza maisha. Target inazidi kuwa dhaifu. Maana target inajikuta inapata walinzi wachache. Wengine washakufa. Futa manati mzee. Anapiga manati ubinti. Bana. Ana gololi za chuma. Anachapa. Cheki ni kawaida, so kawaida hiyo mzee. Moja ni mguvu. Sasa kagundua kwamba Rotaich anasepa. Sasa kabidi kuwahi kuhakikisha kwamba anaweza kumkamata Rotaich. Anafika mbele.
akakutana tena na kikosi. Hawa watu tayari wameshaweza kujipanga, wanajua target kubwa iko wapi. Yaani huwezi kuwakimbia. Baba we. Kicheche. Mazinkui. AKA Crazy Horse. Yaani wanamuita farasi changanyikiwa. Farasi changanyikiwa au farasi aliyechanganyikiwa au farasi kichaa. Farasi kichaa. Napiga. Aiwa. Wewe mcha. Vunja shingo. Leo Taichi anajikuta kwamba hana namna ya kuweza kujisaidia. Alafu vichecho anacheka. Akacheki huko wako wengi, nyuma yake kuna mtu mmoja tu. Ambaye ni Lieutenant Kizongwei. Akaona hapa nakimbilia huko alipo huyu mmoja na mkita beto, alafu na sepa. Walicheka. Hao wote, huyu ndo kiongozi binti akaweka bunduki chini. Walishajua target yake mzee. Akaweka bunduki chini. Unakuja na beto? Wacha tuonyeshane. Kizongwei. Binti ni shida. Lieutenant. Na unaambiwa kwamba amelelewa na Wajapani ubinti. Yaani amekulia kwenye kambi za Kijapani. Baba we. Mkata. Dadeki. Chinja chinja. Toa vumbi baba we. Binti afai huyo. Huyo ndo kiongozi wa hichi kikosi cha Sniper Force. Wallace Bomb Force Free Wolf Dean. Twende sana. Episode ya kwanza kabisa. Nini mnachokitaka kutoka kwangu? Anasema target ninatakuwa uweze kufa. Anasema kwa nini nife? Kwa sababu gani? Niko tayari kuwapatia kiasi chochote cha fedha. Anasema sikiliza, hatuhitaji fedha bali tunahitaji amani. Na amani tunajua hamwezi kutupatia hivi hivi bila kifo. Najua. Yeye anasema kwamba mtakufa na nyie. Mimi ni kifa na nyie pia lazima mtakufa. Binti anasema hamna, anahesabu tu. Anahesabu. Anahesabu. 5 6 5 4 3 subiri. 2 Jawara sepa. Wanamwangalia tu. Alifika mbali kwani? Kuna mtego ulimkamata. Sasa kuna ishu anahitaji kuweza kuichukua. Lakini pia anapoweza kufanya mauaji, huwa kuna alama wanaachaga ili wale wanaokuja nyuma basi waweze kufahamu kwamba waliweza kufanya hivi ni kina nani. Ni watu wenye uchungu na taifa lao, wanahitaji amani kwa gharama yoyote. Nachokifanya mnakosea. Hamtuacho salama. Binti anasema wewe ndio umesema hivyo. Sasa hao watakaokuja lazima wafahamu ya kwamba nao pia wako kwenye listi. Chomekwa hapo mzee. Yaani alichomekewa, aliingiziwa kisu cha sehemu yake. Na bango pale pale likaekwa. Leo Shangling anakuja akuamini alichokiona. Ochali ni mpambe, ni mtaalamu wa information, yani anazungukaga anatafuta taarifa hivyo. Sasa walifika wakakuta tayari kazi imeshafanyika, nao pia wako kwenye mission. Binti anamuita Mei Yangfang. Basi baada pale ilibidi kuweza kusepa. Kazi imeweza kukamilika, lakini sio kwamba ndo mwisho bali ndo mwanzo kabisa. Basi tunakuja upande wa pili mwaka mmoja mbele, ikiwa sasa ni tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 1939. Leo kuna vita vikali vilikuwa vinapigwa. Wakati huo kiongozi ameweka tu miguu juu, ametuma wanajeshi wameingia kikwatani kwenda kuchapa kweli kweli. Unaona? Go
chuma zinalia mzee. Wacha kabisa. Ebwana kumekucha. Ebwana ni shida. Sasa wale vijana waliweza kudhibitiwa. Na ndipo mheshimiwa anapoweza kusimama. Anajua nini ambacho anafanya mzee. Gonga zake mvinyo taratibu. Hana kuere wala nini. Akajua kwamba kazi imeisha, kumbe ndo kwanza kazi inaanza. Wewe ndo unaitwa Kimura Koji eh? Wachina. Si wapuzi namna hiyo. Wala sio wepesi namna hiyo. Wala sio kuweza kuwachukulia poa kiasi hicho. Kimura Koji, kuwa makini baba. Basi aliweza kuchaguliwa kijana mmoja. Hawa kama wataweza kukubali kushirikiana nao, basi itakuwa salama yao. Lakini kama itakuwa tofauti, basi watakufa wote. Kavutwa kwanza panga. Yeni kuweza kuatisha kwanza. Ayo ukiona mwenzako amechinjwa, ukiulizwa na kuambia unasema vyote paka vile ambavyo hujaulizwa. Yeye tafsiri yake ni kwamba atapata majibu ya kile ambacho anakitaka. Baada ya pale, anasogea mbele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaweza kupata mvinyo na aulize maswali yaweze kujibiwa. Lakini kuna kichache mmoja alikuwa yuko pembeni akiwa na bunduki. Mwamba anachungulia mvinyo namna hiyo. Unganishwa mvinyo na jicho. Imekula kwake. Jicho langu, wewe mpuzu. The best sound music. Artist. Singa bana ya mboka. Call me the fire.